Yes, bwana, mambo vipi guys? Karibu tena kwenye kituo chako bora kabisa cha kimichezo Issa Sportive East Africa for Entertainment. Kauli mbiu yetu ni ile ile ya kwamba sisi sio wepesi. Bwana, kwa kila update ya kimichezo na zile stori zote zinazohusiana na masuala mazima ya kimichezo, mechi zinazokuwa zikiendelea duniani kote kwa ujumla, hapa tunakuwa tunakusogezea update zote za mechi husika, mechi inapokuwa ikiendelea na matukio yote ambayo yanakuwa yakiendelea kwenye mechi. Hapa tunakuwa tunakusogezea matukio yote yanayoendelea kwenye mechi husika, na pia hata mechi inapokuwa ikimalizika tunakusogezea matokeo ya mechi husika, zile zote ambazo zinakuwa zinachezwa duniani kote kwa ujumla. Unaambiwa hapa ndo nyumba ya kiburudani, upo sehemu sahihi kabisa. Cha kufanya kama bado hujajiunga na hili familia la kijanja la kiburudani, hakikisha